wanafunzi, kuna wanafunzi wako single, wanatamani kupata maombi kama haya, njoo kwangu mimi Young Baizer, Pastor Young Baizer na kuombea. Unapoomba, funga macho tuombe pamoja. Hey Prince, nipe demu asiwe mugumu kuingia box kama physics. Asinichanganye eti, I can bisect your heart kama maths. Anipende na kukumbuka mazuri yangu yote kama history. Asiwe muongo kwa wakati na mazaa kama geography. Awe msema kweli bila kuficha kama biology. Nisimokope nikimuona na kuchanganyikiwa kama chemistry. Asipende wengi kila anayekucha na chembe yeyote kama agree. Na apende pesa kidogo kidogo kama pesa kidogo kidogo credo kama business. Na omba ayo machache kwa Kiswahili na Kiingereza nikiamini. Je, wewe mwanafunzi umefunga macho ama unanitazama?